leo tumekuandalia taarifa kadha wa kadha, na miongoni mwa taarifa hizo walimu wasimama kidete na kusema mgomo bado upo. Je, agizo la mahakama halitambuliwi? Maandamano yafanywa kupinga ongezeko la ushuru. Alidaiwa kuwa na urafiki na mke aliyekuwa waziri Rafael Tuju hapatikana akiwa amefariki Upper Hill hapa Nairobi. Na michezoni, wachezaji wa raga wapokezwa kwa shangwe. Karibu. Muungano wa walimu wa shule za umma NAT wamesema wataendelea na mgomo wao hata baada ya tume ya kuajiri walimu TSC kusema kwamba watawadhibu walimu ambao hawatafika darasani kufikia hii leo. Na kwa upande mwingine, muungano wa walimu wa shule za upili na vyuo KUPPET umesema kuwa wamesitisha mgomo wao. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed na taarifa zaidi kuhusiana na mgomo huu unaoendelea katika maeneo mengi humu nchini. Ni kauli ya walimu wakidhihirisha kukerwa kwao baada ya kutakiwa warejee kazini. Sio Nairobi, hata Tanzania waliziweka wazi ghadhabu zao mbele ya macho ya walimwengu. Walimu hao kupitia muungano wa kitaifa cha walimu NAT walipinga madai ya serikali kwamba ilani ya sheria nambari 534 ya mwaka wa 1997 si halali. Na kudhibitisha kauli yao, waliwaleta wakuu wa NAT wakati huo, katibu mkuu Francis Ng'ang'a na mweka hazina Peter Muturu, waliopinga makubaliano ambayo waziri wa Leba Kazungukambi alisema waliafikia. The government refused to pay then in 1997 and the teachers went on strike. And the government of the former president, Moi, agreed to organize for the solution of the salaries. And therefore we agreed on 5 phases. But the government paid only 1 phase, salaries alone. But I want to deny, together with Ng'ang'a, that we never signed anything that was reducing what we said. Naye mwenyekiti Wilson Sossion alipuzilia mbali na kukashifu vikali vitisho vya tume ya kuajiri walimu TSC kwamba walimu wanaogoma hawatalipwa mishahara na wataadhibiwa, na kusema wataendelea na mgomo. We are telling them they will be ashamed. They should desist and use the proper route of engaging us. Hata hivyo, chama cha walimu wa shule ya upili KUPPET wamesema watakubali kauli ya mahakama na kusema kuwa wamesitisha mgomo huo na watafanya majadiliano na serikali. Iwemo ambao ulikuwa umeitishwa na chama cha KUPPET unaahirishwa kwa muda wa wiki 2 ili kupatia nafasi mazungumzo ambayo iliangaziwa na koti zetu. Huku mvutano huo baina ya walimu wa serikali ukinoga, shule zilibaki bila wahudumu. Mgomo huo uliathiri na kulemaza masomo katika kaunti tofauti nchini. Kaunti ya Nakuru, wanafunzi hawakufika katika madarasa yao. Mjini Kakamega, hali sawia ilidhihirika kufuatia mgomo wa walimu ambao umeingia wiki yake ya pili. Mtosalia ni wapo walimu wote watakuwa na mwafaka wa kuongea kwa sauti moja. Muda ndio utakaoamua. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi. Na basi tukiachana na masuala ya mgomo wa walimu, basi turejee hapa jijini Nairobi ambapo mwanamume aliyeshutumiwa kuhusika kimapenzi na mkewe aliyekuwa waziri Rafael Tuju amepatikana amefariki. Maafisa wa polisi wanasema kuwa mwili wa Tony Ogunda ulipatikana katika nyumba moja iliyopo katika eneo la Upper Hill hapa Nairobi. Rafikie amewaeleza maafisa wa polisi kuwa Ogunda alikuwa katika mkahawa mmoja eneo la River Road usiku wa kuamkia leo kabla ya kwenda kwake. Mkuu wa polisi eneo la Nairobi Benson Kibui amekitaja kifo chake kuwa cha ghafla. Mtazamaji, je, unamkumbuka Tony Ogunda?
Bila shaka wengi wanamjua kutokana na sakata ya madai ya mapenzi kati yake na Ruth Akinyi, mkewe aliyekuwa waziri na mbunge wa Rarieda Raphael Tuju. Lakini hii leo Tony Ogunda alipatikana akiwa amefariki katika mojawapo ya afisi zilizokuwa zikitumiwa na Tuju kwenye kampeni zake za urais hapa jijini Nairobi. In the morning when Opondo woke up, he tried to wake his colleague up, but he could not wake up. Kwa mujibu wa Cosmas Okoth Opondo, jamaa alikuwa akiishi na Ogunda katika kipindi cha wiki 2 zilizopita. Walirudi nyumbani mwendo wa saa 7 usiku baada ya kutoka katika mkahawa mmoja huko River Road walipokuwa akibugia vinywaji, na alipoamka mwendo wa saa 12 asubuhi Ogunda alikuwa amefariki, na ndipo hapo alipoarifu polisi kuhusu kifo hicho. Besides him there was a syringe and a container of a certain drug, the written homolog Idna 100 grams. We do not know what substance it is. It is empty, but we shall subject it to scientific investigations to establish what it is, whether it is a drug or what the substance it is. Kwa upande wake Raphael Tuju aliye nchini Afrika Kusini alisema kuwa ni jambo la kuhuzunisha kuwa Ogunda amefariki, lakini kuwataka Wakenya kusubiri huku maafisa wa polisi wakaendelea na uchunguzi kujua chanzo cha kifo cha Tony Ogunda. Tony Ogunda alikuwa afisa wa GSU, alidaiwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mkewe aliyekuwa waziri na mbunge wa Rarieda Raphael Tuju, na katika siku za hivi karibuni amekuwa akigonga vichwa vya habari kutokana na uhusiano wake wa kimapenzi na mkewe Tuju ambaye alikuwa amefunga naye ndoa kwa kipindi cha miaka 27 na kuzaa naye watoto 3. But if at all there is any suspicion, and there is suspicion in this case, we are able to see from the right hand side there is some kind of white marks on the forehead here, but it looks like it's as a result of maybe lying on the floor or maybe leaning on a wall, but there's some white marks on the right hand side. Ni mwezi jana tu ambapo alitoa nguvuni na maafisa wa polisi baada ya kudaiwa kuingia nyumbani kwa Tuju bila ruhusa na kuandikisha arifa katika kituo cha polisi cha Kilimani. Askari huyo wa GSU ametajwa katika sakata ya kesi ya talaka iliyowasilishwa kotini na Tuju dhidi ya mkewe Tuju, Ruth Akinyi. Maafisa wa polisi kwa sasa wanaendeleza uchunguzi dhidi ya kifo cha Ogunda. Isha Chizuga, KTN Leo. Na kwingineko ni kwamba imekuwa ni pigo kuu kwa mbunge wa Kibwezi Patrick Musimba ambaye amepoteza kiti bunge cha Kibwezi kwa aliyewahi kuwa mbunge eneo hilo Kalembe Ndile. Hatua hii imejiri baada ya kuhesabiwa upya kwa kura za Kibwezi kufuatia kesi iliyowasilishwa mahakamani, na ilibainika kuwa Kalembe Ndile alipata kura 16,891 ilhali Musimba alipata kura 16,773. Kufuatia uamuzi huu, ni wazi kwamba Musimba si mbunge tena wa Kibwezi na tangu ataingia katika historia kama mbunge aliyehudumu kwa muda mfupi bungeni. Na halmashauri ya kukabiliana na maambukizi ya maradhi ya ukimwi nchini hii leo imeonya kuwa ipo haja ya umma kushirikiana na sekta ya afya katika kukabiliana na janga la ugonjwa wa ukimwi. Kulingana na takwimu za hivi majuzi, ya 33% ya maambukizi mapya yanatokana na makundi matatu ambayo yanasemekana kuchangia pakubwa katika kusambaa kwa ugonjwa huu. Mojawapo ya makundi haya ni makahaba na mashoga ambao wanafanya ngono na wanaume wenzao. If we look at these new infections outside normal sexual contact between a man and a woman, look at those who misuse drugs, look at those who are committed to sex work as a method of earning livelihoods, look at these men who have sex with men. If you add 14 to 15, that gives you 29. And if you add another 3.8, that gives you something close to the nearest whole number. We are talking about 33%. So we have 33% of infections, new HIV infections, which are found outside heterosexual contact. And that means if we have to have a generation which is HIV free or reduce HIV completely
from this country so that we have zero HIV in this country. We must target this population. Tukielekea katika kaunti ya Mombasa ni kwamba wakazi na wageni wanaozuru mji wa Mombasa huenda kukabiliwa na tatizo la huduma duni katika baadhi ya sekta za umma. Hii ni kufuatia mgomo wa zaidi ya wafanyikazi 2500 wa manispaa ambao hawajalipwa mishahara ya muda wa miezi miwili na malimbikizi ya marupurupu ya miezi mitano. Na serikali ya kaunti ya Mombasa imethibitisha tatizo hilo na kukiri hawana hela za kuwalipa kwa sasa, kwani malimbikizi hayo ni takriban nusu bilioni. Mwandishi wetu habari John Juma amekusanya baadhi ya maoni ya wafanyikazi hao na pia kauli ya waziri wa fedha katika serikali ya kaunti hiyo Walid Khalid. Wao wanakula mabiriani, sisi twakata kipande cha papa twagawanya watoto 7. Hii ni haki? Twataka hela yetu. Miezi miwili na area. Nimefagia paka nimechoka. Paka leo hii niko hivi, chakula sishibi. Na ninafanya kazi, napiga fagio. Kila siku ninapiga fagio. Na starehe ya bibi yangu nyumbani siwezi kwa sababu mimi sishibi. Twadaiwa, hakuna mahali pa kupita. Ukienda sokoni unaangalia mlango wao mwenye duka kwani unapita na huko. Ukienda duka la mlango wa mbele unaangalia yule akwani unapita kwa huko. Sasa tutaishi hivi mpaka lini kiuoga? Bila shaka ni mgomo ambao haujaathiri tu maisha ya wafanyikazi bali pia imeathiri utoaji huduma katika kaunti ya Mombasa. Na kauli wanayosema ni kwamba utamu wa kazi ni malipo. Tutajaribu hata kama ni mwisho wa wiki tujaribu kuwalipa kitu kidogo, lakini kabla hujawalipa lazima ni vizuri tujue tunalipa mtu wa sawa. 140 ni wafanyikazi hewa, ni upepo tu, unaona, na bado tunaendelea kukagua zaidi tujue ni wangapi. Kamati itakayosimamia mageuzi katika idara ya polisi imezinduliwa hii leo. Kamati hii inatarajiwa kutoa mapendekezo kuhusu jinsi ya kuboresha huduma zinazotolewa na idara ya polisi ili kurejesha imani ya Wakenya kuhusu idara hiyo. Those of us in the policing sector know that Kenyans are keenly watching to see if police reforms will involve scratching the surface or boldly undertaking real and meaningful changes. Kenyans want to know if we can get to the core of the rot that has impacted negatively on the ability of the service to function efficiently. Na mtazamaji, kama ilivyo ada, huwa tunakuwa na ile sehemu yetu maalum ya kujifunza mengi kutokana na lugha teule ya Kiswahili. Ndiposa kwa sasa tupate kamusi ya leo. Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno rishai, ni kutoa majimaji au unyevunyevu. Mfano katika sentensi: baada ya kukaa kwa muda mrefu kaimati zimerishai kwani zimepoteza sukari yake. Na basi mtazamaji, ni wakati wa biashara. Kampuni ya mafuta ya Hashi ikishirikiana na kampuni ya Eni iliyojulikana hapa awali kama Ajip hii leo imezindua bidhaa zao mpya katika soko hili la Afrika Mashariki, zikiwalenga wenye magari na makampuni yanayotumia mashini kubwa kubwa. Bidhaa hizi zinatengenezwa na kampuni ya Eni na zitasambazwa na kampuni ya Hashi katika eneo nzima la Afrika Mashariki, haswa nchi za Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudan ya Kusini na Mashariki ya Kongo. Kulingana na Hashi, hatua hii inalingana na matarajio ya Kenya kupitia ruwaza yake ya mwaka 2030 inayotambua umuhimu wa sekta ya mafuta nchini, hasa wakati huu ambapo Kenya inanuia kuwapa wananchi wake bidhaa zenye bei ya nafuu na zisizo na athari za kimazingira. We are looking at how to bring the cost of power down in the next 3-4 years by almost 50%. And this is not magical. We're basically saying, let's build the matrix of power in this country.
let us make sure we generate power not using expensive and unfriendly products which will pollute the environment. Let us generate power using geothermal. Naam, kwa mashabiki wa michezo sasa ni zamu yenu. Kocha Mike Friday atasalia kama kocha wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande. Haya ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa shirikisho la raga humu nchini Mwangi Muthee. Muthee aliyesema haya huku akiwakaribisha nchini timu hiyo kutoka katika kombe la dunia nchini Urusi, ambapo timu hiyo ilimaliza katika nafasi ya 4. Yalikuwa makaribisho ya aina yake katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta baada ya timu ya raga wachezaji 7 kila upande kuwasili kutoka nchini Urusi walikoshiriki dimba la dunia ya raga. Mwenyekiti wa shirikisho la raga nchini Mwangi Muthee alisisitiza kuwa Mike Friday atasalia kama kocha wa timu hiyo kwa muda wa miaka 2. And we must work with a working plan. And Mike is deep inside our strategy. Na baada ya timu ya Kenya raga kuandikisha matokeo ya kuridhisha katika dimba la dunia la raga nchini Urusi, macho yote sasa yanaangazia kocha Mike Friday. We will like a family, and if we lose one of us, well, that won't feel so well. So we're like happy that he's staying. It's good news since we still have goals to achieve. And we can use this season to work on them and actually achieve them. Wadhamini wa timu hiyo kampuni ya Kenya Airways walitoa cheki ya shilingi 900,000 ambapo kila mchezaji atapokea 50,000 kando na ahadi yake Rais Uhuru Kenyatta ya 100,000 kwa kila mchezaji. Victor Ogale, KTN Michezo. Naam, hongera kwa vijana wetu. Timu ya taifa ya soka itakayoshiriki katika dimba la Kosafa iliingia kambini hii leo ili kuendeleza mazoezi ya dimba hilo litakaloanza wiki hii. Wachezaji wengi kati ya wale walioingia kambini wanasakata soka yao na ligi ya humu nchini, huku kocha Adil Amrushe akiweza kujumuisha Brian Mandela na mwenzake wa ligi ya Afrika Kusini David Gateri. Johanna Omolo wa Ubelgiji, Joaquins Atudo wa Azam kutoka Tanzania, halikadhalika Jamal Mohamed wa Oman. Kenya itakuwa inashiriki katika dimba hili kwa mara ya kwanza na wako katika kundi moja na Lesotho, Botswana na Swaziland katika kundi hilo la ba. Stars itaweza kufungua udhia dhidi ya Lesotho mnamo Julai tarehe 7. Mashindano ya magari ya Safari Rally yatafanyika wikendi hii na madereva wengi wanazidi kujitayarisha kutifua kivumbi ambacho kitakuwa pia ni raundi ya 5 ya mbio za magari humu nchini. Kutakuwa na madereva 66 kwenye mbio hizo ambazo zitafanyika hapa jijini Nairobi na maeneo ya Kajiado hapo siku ya Jumamosi na Jumapili. Bingwa mtetezi Carl Flash Tundo atakuwa miongoni mwa madereva watakaoshiriki. Madereva wa kigeni watatoka nchi mbalimbali ikiwemo Rwanda, Uganda, Afrika Kusini na hata Burundi. Kutakuwa na upinzani mkali kutoka kwa vigogo wa humu nchini, hususan kwa sababu wengi wao watakuwa wanawania alama kwenye raundi hiyo ya Safari Rally ambayo pia ni raundi ya 5 ya mbio za magari ya humu nchini. Dereva kutoka Meru Job Njiru atakuwa miongoni mwa wale watakaowania ubabe huo. The event, because it's always a very tough event. So first and foremost we want to make sure that we finish. Then the next detail is how close to the top will we be, and that is our aspiration. Na bila shaka mtazamaji, tunatamatisha taarifa zetu za hii leo, lakini kuna masuala kadha wa kadha ambayo yanaathiri taifa. Kuna swala la migomo walimu Mary, kuna swala la bidhaa bei kuongezeka maradufu. Sijui unaionaje masuala haya? Lakini hii leo muungano wa KUPPET umesema kwamba walimu warudi shule na wamewapa wiki 2 kwa ajili ya majadiliano. Ni muungano wa NAT basi ndio haujakubaliana na amri ya mahakama iliyotolewa hapo jana. Lakini kinachoshangaza ni kwamba kwa nini walimu wasizungumze kwa sauti moja licha ya miungano yao, aidha hiyo ni ya NAT au ni ya KUPPET au muungano wote ule? Basi kwa sababu wanaoathirika zaidi ni wanafunzi. Bila shaka. Na basi huenda hiyo ndio sababu ambayo imesababisha mkataba ambao ulitiliwa saini mwaka 1997
hadi saa hii basi haujatekelezwa kufikia na nitwaje, mitafaruku, migawanyo hivyo. Naam. Na swala la bei sijui unalionaje? Mimi naona bei ya maziwa ikiongezeka, mimi chai basi sinywi. Na mtazamaji, bila shaka hayo na mengine mengi yatakuwa yenye kujadiliwa kwenye taarifa zetu za hapo saa 3 kwa lugha ya Kiingereza. Hata hivyo, mwelekezi wetu kwa jina Okedi anatueleza kwamba muda wetu umetupa kisogo na si hatuna budi ila utamatisha taarifa za KTN leo kwa hivi sasa. Mimi ni mtoto wa nyumbani Ahmed Darwesh nikisema shukran kwa muda wako. Mtazamaji, asante sana kwa wakati wako. Usikose kuungana nasi tena hapo kesho. Naitwa Mary Kilobi. Kwaheri.